Shukrani za dhati kwako wewe na wote ambao siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, niambie unanitazama kutoka nchi gani. Kwa wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, lakini kwa ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka hapa hapa nyumbani plus 254, mnaweza mkaniambia mnanitazama kutoka counties gani, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. The Star wana ripoti kwamba Nairobi Police Beat to plan security for Gen Z Memorial Concert. Viongozi wa vitengo tofauti tofauti vya usalama wamekutana kwa ajili ya shughuli ya kesho. Gen Z wamepanga kwamba kesho Jumapili ya tarehe 7 kutakuwa na maombolezo ya pamoja ya wale watu ambao walipoteza maisha yao kwa mikono mwa maafisa wa polisi, nadhani nchi nzima, lakini hapa Nairobi mkutano utakuwa unafanyika Uhuru Park. Kutaniruhusu nikupe taarifa jinsi ilivyo kupitia The Star, ambapo wanasema Police Friday resolve to provide security to the planned Gen Z Memorial Concert on Sunday July 7. The event will be staged from 12 p.m. to 7 p.m. organizers said. The event will be held at Uhuru Park in Nairobi to honor the lives lost during the recent anti-government protests. The protests were opposed to the proposed taxes. July 7 is also an important day in the fight for the second liberation of the country. Top police officers met on Friday at police headquarters in Nairobi and resolve to provide security for the event. They ordered police officers in the Nairobi region to reach out to the organizers of the memorial event and agree on how it will be conducted and managed. Police said they expect thousands to turn up for the event. Among others, the team will agree on the routes to be used to and from the park. The police meeting felt trying to disrupt the event will turn chaotic given past such events or matches in the city. Kakwambia usome zaidi The Star CEO hashtag Star Kenyan Kenyan News. But again, kitu kimoja ambacho nafahamu ni kwamba polisi si tu kwamba kesho mta provide security. Nyinyi ukweli ambao upo ni kwamba mtawazuia wale watu wasikutane. I think that's kwa sababu unajua kitu kimoja ambacho wanaogopa ni hawa watu kukutana. Once wamekutana wamekuwa wengi, they can do anything. And once wamekuwa wengi inakuwa ni tishio tena kwa William Samoto. And sidhani kama wanaweza wakapewa nafasi ya kukutana kwa sababu washakuwa threat and washakuwa watu ambao wanaogopwa sana na serikali. But at the same time, it's good we provide security kwa sababu kuna watu ambao tunawaona na tumekuwa tukiwaona kwenye events ambazo zimepita za Gen Z. Okay, jifanya Gen Z, lakini hasa wao kazi yao pale ilitakiwa ni kuharibu, na kuna wengine waliharibu. But cha ajabu, bado hapo hapo kwenye kuharibu vitu ndo kuna maswali mengi sana. Kuna watu wengine ambao tuliwaona wakifanya vitu vya ajabu kama kuvunja maduka ya watu, kuibia watu ambao walikuwa wanafanya maandamano. And Gen Z kwa namna moja au nyingine ilifika point wanahisi hebu acha tusukume mambo yetu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mitani washatuwekea majambazi ambao ndo wanatusukuma. Though pia nilikuwa nauliza kama, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa na walikuwa wanashambuliwa kwamba wao ndo wana sponsor guns, ndo wana sponsor nini, but ukiuliza serikali kama ni wao wanakataa. Sasa I'm like, sasa ni opposition, viongozi kwenye opposition ndo wanaweka majambazi kwenda kuibia watu au kuharibia Gen Z? Kwa sababu lazima hapo hapo uangalie, kwani hawa Gen Z wanakuwa supported na serikali au ndo wanakuwa supported na opposition au viongozi ambao labda wao hawakubaliani na serikali? Itakuwa kinaya sana, itakuwa kinyume na matarajio kuona opposition wana support Gen Z and at the same time wana support majambazi ama wana support hawa watu wengine wahalifu kuharibu biashara za watu. Kuna possibility za kwamba baadhi ya watu ambao wapo kwenye serikali, viongozi ambao wapo kwenye serikali, ndo wanaweza wakasponsor watu, umeelewa, wakaharibia wale Gen Z, wakaibia watu, afu mwisho siku ionekane kwamba maandamano hii hapa imefanya mpaka watu wanaibia watu wengine. So in short, what will happen ni kwamba haitaruhusiwa tena, and watu watafukuzwa, watu watazuiliwa, and ita end up kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika kama maandamano. So serikali wanatakiwa kutuelezea vizuri hawa watu ambao wana disrupt
Gen Z ni akina nani, kwa sababu Gen Z nao tunajua wanapata support kutoka kwa wananchi, lakini pia vile vile na opposition leaders. Not support ya wanalipwa ili waende, hapana. Ni kwamba tunafurahia mnachokifanya, in short, umeelewa? Hakuna eti swala la tunawasupport, tunawalipa, nendeni, hapana. Ni ile mnakubaliana kwenye kitu ambacho mnakipigania. And of course naweza nikasema viongozi wa upinzani wamekuwa kisupport sana kitu ambacho wamekuwa kipambania hawa Gen Z. So serikali ndio wanaweza wakatuambia, kwa sababu at the end of the day Gen Z nao wakiwa peaceful, wakiwa wengi, wakiwa umati huu ambao mmekuwa mkiona, inakuwa tishio kubwa sana kwa serikali. Umeelewa? Inakuwa ni tishio kubwa sana kwa serikali. So serikali ndio inaweza kafanya chochote ambacho kinaweza kikawazuia. So I think serikali ndio wanaweza wakawa na jibu nzuri kwenye swala la vipi akina nani walizuia hawa Gen Z. Lakini pia baadhi ya vitu ambavyo watakuwa wanazungumzia siku ya kesho ni pamoja na swala la IEBC. Unajua mpaka sasa hivi hatuna wale commissioners. Yeah, mpaka sasa hivi hatuna commissioners, lakini cha pili swala la cabinet kuvunjwa. Though hiyo tulishapita. Sidhani kama Ruto anaweza kaivunja hiyo cabinet. Lakini pia vile vile wazi kwenye serikali. Yani tunazungumzia hapa sasa transparency kwenye serikali ambayo Ruto sasa hivi anatakiwa kuifanyia kazi sana. Though nilikuwa namsikiliza Oscar Sudi akizungumzia swala la COP na namna ambavyo kuna watu walikuwa wanapanga kuna namna ambavyo watu walikuwa wanapanga kumtoa Ruto mamlakani. And nadhani hata mwanzoni mtu ambaye alikuja na story hii alikuwa ni Rigathi Gachagua, ambapo alitaja yeye mwenyewe, alijitaja akataja Uhuru Kenyatta na viongozi wengine kwamba ndio alikuwa ameplan maandamano hii ambayo ilikuwa inafanyika. But Oscar Sudi labda ana mambo yake, na labda kuna mtu amemsimulia story, na labda hatuwezi tukajua ni nini wao wanafikiria au ni nini narrative gani ambao wanataka kuuzia watu au wanataka ifikie watu watazamaji wangu. So I think unaweza kumsikiliza hapa namna ambavyo wanazungumzia Gen Z and namna ambavyo wametumwa and namna ambavyo Ruto alikuwa anatakiwa kutolewa na hizo stories zote, mara mpaka parliament, mpaka state house. I think wacha tumsikilize hapa Oscar Sudi ndio tuendelee. Mambo yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa. Walikuwa wanataka withdraw government. Hiyo ilikuwa kuu. Walitumia tu watoto wetu kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine, ili wakora wale real wafike. Lakini mimi nashukuru Mungu tumetulia, na mimi naona hata Wakenya wameanza kurudi normal, hata Gen Z wenyewe wameanza kuelewa ya kwamba kando na sisi kama Gen Z kulikuwa na wakora wengi sana. Mimi nataka niulize, kama kweli unafanya maandamano ya kusema withdraw finance bill kwa sababu labda ifanye mambo yenye wewe unaona haikufai, sawa, tume withdraw finance bill, itatugharimu tena kama Kenya bado. Lakini unachukua watu wengine pia kwenda kuvunja mali ya wenyewe. Nilishangaa sana kwanza kuchoma county kama ya wazingishu. It's really embarrassing. Tunaonekana wajinga sana. Kwa sababu finance bill inaingia wapi na county? Finance bill inaingia wapi na kotini? Finance inaingilia wapi na parliament? Finance bill inaingilia wapi na biashara ya watu? Najua nimesikia watu wengi wakinikashivu. Oh. Mwingine alikuwa anaona, mwingine anasema tunataka tukuje tuchome nyumba ya Sudi. Mimi nilipigia wale mimi najua wao ndio wenye walichochea watoto wetu. Nikamwambia hawa kuja uchome hii nyumba ya Sudi, ndio hiyo kitu iko kwa roho yako itoke na ufurahi. Kwa sababu surely pale kwangu Timba sio vile watu wanasema tu ati ni club. Pale kuna maduka, kuna car wash, kuna pale pa kufanya service magari, kuna hoteli. Tumepoteza wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi pale 220. 220 inamaanisha kama mtu wako na watu watatu ama watano. Hiyo ni kupoteza watu 600 wenye walikuwa wanategemea pale kukula. Lakini kwa sababu ya ujinga na furaha yako kusema lazima tuchome Timba ndio tu jamaa. Sasa mimi ungechoma Timba unavuru utanikata mkono. Unafikiri utanisimamisha mimi Sudi? Mimi niko na historia na mimi naongea nikiwa hapa Kesesi. Mnanijua vizuri. Kuanzia penye nimeanzia mpaka penye niko. Nasikia wengi wanapiga kelele kweli. Ati Sudi anakona saa ya bei kali.
Sio sijui Saudi yako. Mimi nilinua hii saa before nikuwe mjumbe. Na wewe utuambie tukue maskini sisi wote. Ukisimama kule Nairobi uangalie manyumba yao magorofa yote unajua wenyewe ni ya nani? Ukisimama Eldoret uone manyumba yote unajua ni ya nani? Wa yupo ipoling Saudi na watu watatu hapo. Siasa ya ujinga tuwache. Na wale walifanya hiyo mambo ilifanyika Eldoret ni wetu tu wa viongozi wa hapa. Na mwingine wa Nandi kutuma pesa fanya uhalifu. So imefanyika. So what, umefaidika na nini? Hiyo ndio swali ndio tujiulize. Wengi wanapiga kelele. Ati Saudi anajenga makanisa, anatoa pesa mingi. Mimi nikikuja hapa Arambe Kisesi nilipata waumini wa hiyo kanisa washachanga pesa. Yetu ni kule kujasia tu yale kidogo. Halafu nasikia mtu anasema ati Saudi anatoa milioni 20 kwa kanisa. Sasa mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu hawa wenye wanataka hii kasi isimame, hata mimi nilikuwa nimechoka kidogo, wacha nisimamishe kwa miezi 6, wacha nifanye kazi ya barabara, ya basari, yangu ya CDF, hiyo ingine yote nime stop for 6 months, for 1 year, tuone kama kuna kitu tabadilika, ama muende muambia hawa wenye walikuwa na chochea, wakuja waendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio nimeamua. Kwa sababu haitakuwa mtu mmoja anahangaika kwa hii kaunti msima kufanya kazi, na kuna wenye walali usiku wanachochea. Kwani kanisa ikijengwa mimi naomba kwa hii kanisa ya St. Catherine's. Si mimi naomba kule kwangu. So mimi nataka niwaambie tafadhali sisi kama wasasi pia tuchukue jukumu tuongeleshe watoto wetu. Na nimefurahia hao vijana wameongea hapa sana. Kwa sababu sasa wameanza kuelewa maneno. Na mimi nataka ni encourage Gen Z. Heshimu wazazi wako. Tafuta namna ya maisha. Utukosoe kwa njia ya haki kama ile ya kwanza. Tutawasikiza, tutaenda mbele kama inji, lakini don't destroy what is there. Because you want a new thing, yenye ujui inatoka wapi, itaanzia wapi. Mambo ni kuongea na kutafuta njia ya kutatua maneno. Sisi wengine tumetoka mbali, usione tu ati, mimi niko na mwingine anapiga kelele kweli. Mimi nilianza kazi nikiwa 14 years. Hawa Gen Z hawa watoto wangu hawa wanakula lunch alafu wanaenda maandamano. Kwanza kuna msichana wangu mmoja, kuna msichana wangu hapa aliniambia dadi GNC ilikuwa sisi tulikuwa tunafanya mambo yetu mzuri, lakini hawa watu wamebadilisha hii kitu, wamekuja kutuingilia. Lakini hata hivyo nimetuma shilingi 10,000. Nikamuuliza unatuma 10,000 ya nini? Hati ya wale waliumia na wale walikufa. Can you imagine even Mayondo hata alituma pesa? So ndio hiyo GNC naye wako na maneno na kizirani mingi sana. Otherwise nataka niseme ni watoto wetu tutawazikisa, lakini kwanza mjiheshimu, heshimu wazazi wenu, heshimu inji yetu. Hii inji ikipotea hakuna inji nyingine kama hii. Na mimi nataka niombe wa Kenya. Wale wanaweza kutembea. Mkitaka mjue Kenya tuko mbele sana. Tembea hapa West Africa. Tembea hii West Africa yote hii. Utarudi ukisaluti inji yetu na utawahi fanya kitu ya mchezo. Kwa sababu wale watafanya kutumia watoto wetu, serikali iko na mkono mrefu. Na tutawaambia mpaka majina kwanza ya wale viongozi. Especially baba nyumbani niko naongojea tu. Isiposemwa mimi ndio ndauja kusema. Nitasema. Ni vizuri tuseme ukweli. Nitawaambia huyo na huyo na huyo ndio alipanga namna hiyo, alipanga namna hiyo, alipanga namna hiyo, alipanga namna hiyo. Can you imagine kago itile? Meje bibele sudi kwa. Kile hiki kuro itu kuro tujo tujo bobel so bibi itu suko istege kuro tabi mulele. Baya sana. Inaudhi. Saa hii tunashindwa vile tutasupport watu 220 walikuwa wanafanya kazi pale. Kuna mwingine alistuka mpaka mtoto wake akakufa alikuwa mgonjwa. Kwa sababu ya watu kwa kujijali, tamaa ya kukua ukubwa, unataka kukua mkubwa haraka. Hii ukubwa inapeanwa na Mwenyezi Mungu. Hii ukubwa haipeanwi tu vile unafikiria. Wananchi wanajasianga wakati Mwenyezi Mungu ashapeana. Unapata wamesanyana huko, wamesanya pesa, yeye fanya hii, fanya hii, fanya hii hapo. Usanye hiyo pesa uje tujenge kanisa na mimi. Ndio uache kulalamika. Otherwise nataka niseme maoni ya Oscar Sudi hayo kuhusu maandamano ambayo imekuwa ikifanyika, lakini pia vile vile na mashambulizi ambayo yameshuhudiwa hivi karibuni. Nataka nimalizie video hii hapa kwa kuzungumzia swala la IEBC, miongoni mwa vitu ambavyo Gen Z watakuwa wanavisukuma kesho au ndo kabisa watakuwa wanaimba kesho. So what about IEBC? Unajua hawa ndo wana decide yani kwa namna vitu vilivyo. Yani mpaka sasa hivi hakuna mabadiliko yote ambayo yamefanyika. So tunabaki pale pale kwa IEBC and hawa ndo watu ambao wanatoa uamuzi nani kashinda
na nikashindwa, and ndo tufike kwa kina Martha Koome huko Supreme Court, alafu baadaye ndo tufike kwenye maandamano na hivyo vitu kama hivyo. But naomba this time round, yani kama inawezekana Mungu, yani atukumbuke tu, yani kama tunaweza tukafanya uchaguzi moja tu hatari, watu waende nyumbani tu, yani tupate viongozi wengine, inaweza kawa better sana. Hizi stories za sijui watu wanapigana, watu wanauana, ah, hizi story bwana, ndio tumepambana sana, yani hatutaki vitu viibwe, hatutaki vitu vikae kwa njia ambayo haitakikani. Lakini mimi naomba tu kama inaweza kufanyika for the first time tu, watu wapige tu kura vizuri kwa mtu mmoja ambaye wanaamini huyu ndo mtu ambaye anaweza kutusaidia. Tusi mambo ya kujaribu, si huyu mdomo wake mtamu, si promises zake. Ah, this time round naomba yani Mungu atutangulie, yani tupige tu kura nzuri, watu ambao hawawezi wapeleke nyumbani, watu ambao wanaweza wapewe nafasi. So nina vitu vichache tu kuhusu IEBC. Kwa nini hatuwezi tukawa na uchaguzi ambayo ni wa haki na tena uhuru? Unanipata? Kwa sababu ndo mara nyingi stress kubwa kwa wazalendo ambao wanataka pia kupata viongozi wazuri. Yani kwa nini hatuwezi tukapata tu matokeo ambayo ni bora, matokeo tu ambayo ni mazuri? Cha kwanza, unajua process yetu huwa ni ndefu sana. I think process ndefu huwa inachangia wakora kupata nafasi ya kucheza na hizi figures hapa katikati. Kama tumepiga kura leo, haya, kesho tunangojea, kesho kutwa tunangojea, hiyo Tondo tunangojea, Mtodogo tunangojea, yani tunangojea mpaka yani wiki moja ndo tunakuja kutangaza mshindi ni nani. Mimi naamini hiyo time ni ndefu kiasi ya kwamba hata mtu akitaka kufanya kitu atafanya tu. Umeiona hiyo? Yani muda ambao tunachukua mpaka tunaenda kutangaza, inakuwa ni muda mrefu sana. Mara hizo vitu zinahesabiwa wapi? Afu hivi vitu ambavyo vinafanyika manual, hivi vitu vina mambo yao. Hivi vitu vina mambo yake tu. Unakuta mtu anatakiwa kuchukua ile kuunganisha na hii ndo apate jibu. So huyu mtu ana uwezo pia wa kukuchanganya kiasi ya kwamba ana uwezo wa kuongezea hapa na apunguzie hapa. Yani ni process defu. Kama tunaweza tukapata njia fulani tu ambayo tunaweza tukasolve hivi vitu kwa muda mfupi tu, yani kama siku moja siku mbili tushatangaza, inaweza kawa rahisi. But sijui kama inaweza ikapatikana, but kwangu mimi nahisi moja kati ya stress kubwa ambazo tunazo ni muda ambao tunachukua mpaka tunakuja kutangaza mshindi. Ni muda ndefu sana, na ndio inafanyaga vitu vinafanyika hapa vingi. So heri muda kidogo afu tupate matokeo kwa njia nzuri tu, na walioshinda kikweli watangazwe. Sio muda mrefu watu wanaibiana, watu wanaongezeana, watu wengine sio wanafanya nini. Ah, mambo mengi tu ambayo hayafai mtazamaji wangu. Lakini number 2, the reason why sometimes hatuwezi tukapata matokeo mazuri ni kwa sababu tunategemea kitu kimoja, tunategemea formula moja. Yani upende usipende, hiyo ndo utakutumia, hiyo ndo lazima uangalie. Umeona? Yani sisi tuko na IEBC na formula ni ile ile tu, yani ile moja. Yani you can imagine kwa uwanja ni referee akisema hiyo ni goal, hiyo ni goal. Heri unaweza karudi VAR ukaangalia pale wamechezaje. As much as watu hawapendagi VAR, wanaonaga ni kama inaibia ya watu, inarudisha morali ya game, lakini pia inasaidia kuwakamata wezi. Wana njia nyingi ya kuconfirm, kuna replay, kuna hiyo VAR, kuna nini, kuna refari mwenyewe kwa uwanja. Yani sisi tunategemeaga hiyo IEBC na formula yao hiyo moja. Sijui kura ipigwe hapa, ipelekwe sijui wapi, ikitolewa wapi, bebe kwa ndege sijui ipelekwe wapi, ikipelekwa wapi, ingie IEBC, ingia Bomas, waunganishe, sijui. Hiyo process ni nyingi. Alafu pia, ukiangalia vizuri utagundua kwamba ni formula ni hiyo tu. Yani mimi natamani siku moja mtu yeyote tu kutoka tuseme yote ajitokeze tu aseme okay, sawa, nimeona hiyo formula ambayo IEBC inatumia, but again kama tunaweza tukatumia hii nyingine pia. Not that tunaambia IEBC watumie, wao watumie yao, lakini kuna nyingine pia watu wanaweza wakatumia kuconfirm. Yani hivi vitu vyote wakiweka hii hapa, yani kama kuna polling station wamechukua data IEBC na hii upande huu mwingine pia wachukue. Najua kuna mtu atasema, italeta ugomvi, wanaweza wakasema ni ukweli, hawa wakasema ni uongo. No, tunahakikisha tu, you know, but ikiwezekana isikue ni kitu cha
cha watu ambao labda tunataka kuassume kwamba wako katikati, you know, like kama unaona IBC kuna watu wengine, no, wacha hata chama chama yenyewe kabisa na viongozi wake wakae chini wapige hesabu zao, wajue sisi na pia tumejilinda kwa kiasi hiki, tuna uwezo wa kuhesabu, kujua number of polling stations, kura ambazo tumepata, tukaunganisha, tuwe tuna nani formulas nyingi, tuwe na watu wengi ambao wanaweza kufanya hii hapa. Mwisho siku tujaribu kucompare. You can imagine mtu mmoja anasema wrong na watu wa sita tayari wamepata ni hivi inatakiwa kuwa hivi. At the end of the day kutakuwa na shida fulani, so tutarudi tuangalie ni wapi tunakosana. Umeona eh? Tupate jibu ambalo ni moja. Lakini kama tunategemea IBC moja, formula ni moja, sisemi tutengeneze IBC mbili, hapana. IBC baki pale pale, ifanye tu kazi yake namna ambavyo inatakiwa kufanya, but tuwe na watu wengine. Umeona? Yaani tuwe na watu wengine. Isikuwe yani sasa hapa soda ni moja tu, tunakunywa Fanta. Ni Fanta. Whether wameweka sukari au hajaweka sukari, ni hiyo Fanta ndo tutaenda nayo. Yaani bila hiyo Fanta tutoboi. Ah. Tuweke na watu wengine ambao pia wanaweza wakaiangalia. Kuna Fanta orange, kuna Fanta gani ile? Kuna yani tunaweza tukakaa yani tukaangalia, hii inaendaje? Hii inaendaje? Ni kama tu yani sio hata sio kama mnanielewa kufikia hapo. Tutafute mbinu zingine tu ambazo pia zinaweza zikatusaidia kujua matokeo yanakaaje au yametokeaje. So hapo swala la formula. Lakini pia inasimamiwa na watu jamani. Unajua hii IBC pia inaposimamiwa na watu ambao pia kuwanunua sio vigumu, then inakuwa rahisi kwa mnunuzi na wale ambao wana pesa. You understand? You know, kama uko na pesa and wewe una haja, tuna uongozi, then you can buy hao watu. You can, you know, ukipea mtu hata 10 million, you know, 10 million ni kitu kidogo kwa mwanasiasa. 10 million ni kitu kidogo sana kwa mwanasiasa, and wanaweza wakaipata, especially hao vijana kwa ndo mwingine wa UDA, you know, they can do anything, you know, 10 million tu wabunge, kama you know, watafuta hata wabunge sio ngapi, hata 20 million ukipewa wanatangaza. Umeelewa? So ni kitu ambacho kinasimamiwa na watu ambao pia wana, you know, wanaabudu pesa. Lakini pia kuinvest, watu wa invest vile kwenye uchaguzi, na maanisha nini? When it comes to sala la kuinvest, na maanisha agents, hakikisha unajua number of polling station. Kuna watu hata unakuta Azimio mwaka 2022 kuna sehemu hata hazina wapi? Hazina agents. Hizo sehemu ambazo hazina agents ndo wanaongeza zao sasa, kama Kenya Kwanza, kwa sababu wao wanajifanya wana agents huko. Wanaongezea kwa sababu wanajua nyinyi hamjui. So wao wataongeza tu. Apart from kuongeza, kuna polling stations ambazo hata hazijulikani, but zipo na zinapatikana mpaka kwenye pale kwenye system. Ukiangalia utagundua kuna polling stations ambazo hazipo lakini zinakura. Ruto alipata 5,000, Raila alipata 200, Wajakoya alipata 1, mwingine alipata 0. Yeah. So vitu kama hivyo huwa vinatokea. So to invest kiasi cha kwamba hakuna polling, yani unaona hizo polling stations zote ambazo zipo kwenye system, hakikisha una mwakilishi. Ikimalizika tu hivi, upande wako umechukua, timu nyingine imechukua, IBC imechukua yao. Yani tunakuja kuunganisha kama tayari tushajua hiki ndio kitu ambacho kimetokea. Umeelewa? Hii sasa ndio matokeo. But mkicheza cheza hapa, watu wananunuliwa bana. Watu wananunuliwa na watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Unakuta mtu kama Osama jana alikuwa status wako live huko na akina William Samoei. Alilipwa pesa nyingi by the way kwa watu ambao wajua hizi akafanya bure. Kwani ni fala kiasi gani? Alilipwa pesa. So watu wananunuliwa. You know, it's something ambayo ni possible. So it's either to invest, tafute formula nyingine, watu wengine pia wakuwe na hizo data and to confirm, alafu pia tuhakikishe kwamba process haichukui muda mrefu, watu wa invest kama nilivyosema, alafu mjue pia wazungu wana play part kubwa. So tulishapiga hapa story nikawaambia, Wamarekani kwa upande wao huwa wanataka mtu wao au mtu ambaye anaweza akawasikiliza. Watakagi mtu ambaye anaweza akawasikiliza kwa sababu wana biashara nyingi sana na sisi. So wanatakaga hizo biashara ziendelee, na ndo ziendelee lazima wapate mtu ambaye wanaweza wakamkalia kama wanavyomkalia Ruto sasa hivi, and Ruto anaendelea kufanya tu anavyotaka. And kama tu nilivyosema, the more tunafuata wanavyotaka wao, hatuwezi tuka survive. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.